zangu katika kipindi hiki cha Mahubiri TV. Kama nilivyokuwa nimewaambia hapo baadaye, sasa hivi tuko pamoja na mchungaji katika mkutano huu wa Tausi. Na sasa tuko pamoja na mchungaji, tunataka tuweze kuzungumza machache kwa yale ambayo yameshapitia. Ijapo hatujamaliza mkutano, lakini tunataka tuzungumze machache kwa yale ambayo yalishapitia. Mchungaji, karibu sana. Asante sana, asante sana. Ndugu zangu, leo tumekuwa na kipindi ambacho mchungaji alikuwa anatufundisha tusiwe na hofu. Mchungaji, kuna watu wamoja wameelewa pale, na kuna wengine wataelewa kupitia kipindi hiki. Hofu hasa hasa ni nini, chimbuko la hofu ambalo unaweza kulizungumziaje? Okay. Hofu ni kitu ambacho binadamu anakipata. Na tumeumbwa wote tuna hiyo hali. Lakini lengo hasa la Mungu kutumbia hiyo hali ambayo tunasema kwamba ni hofu ni ili kujihami na matatizo. Amen. Lakini ile hofu ikitawala kwa muda mrefu ina madhara yake. Watu ambao wanakuwa na woga hawezi kufocus vizuri. Hofu inaleta shida ya watu kufanya mambo. Kwa hiyo mtu hawezi kufanya kwa sababu anaogopa kuingia hasara biashara, hawezi kufanya biashara. Anaogopa kusoma maana anaona kwamba atafeli. Amen. Anaogopa, yani kuna vitu vingi viko hapo. Kwa hiyo chanzo cha hofu kwanza ni kuto kujua. Ukipata ufahamu utajua kitu unachokiogopa ni halisi. Amen. Au sio halisi. Powerful. Kwa hiyo chanzo cha hofu ni kutokujua mambo. Ukijua hutakuwa na woga. Powerful. Wewe una malaria, ukishajua kwamba kuna dawa hutakuwa na woga. Lakini una malaria na hujui kwamba kuna dawa, unakuwa mwoga. Wow. Je, kuna watu wanasikia, sijui kama hofu na uoga ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti? Vinafanana. Je, kwa mtu ambaye anahitaji kufanya business lakini anafika sehemu anasikia hofu, huyo mtu unaweza kumshauriaje? Cha kwanza kabisa nataka nimwambie kwamba hakuna mtu ambaye amefanikiwa ambaye hakuteki risk. Kwa hiyo unataka kufanya biashara, take risk. Lakini cha pili, hakuna mtu aliyezaliwa na kujua kila kitu. Amen. Watu walijifunza. Amen. Kwa hiyo ukianza kufanya biashara, kile ambacho wewe unakiita ni hasara ni shule. Ndio umejua hivi kumbe nakosea hapa. Inakukomaza tayari. Kwa hiyo usiogope, anzisha biashara. Wow. Je, tunapokuwa tunaendelea kwenye maswali kadhaa, na kuna watu mtaendelea ku comment pia. Tutaendelea kusoma hizo comment. Mkiwa mnabarikiwa na kipindi hiki kifupi na katika jambo la hofu. Je, tukiingia kiimani, inakujaje hofu katika mtu ambaye ni Mkristo, hasa hasa akiwa na magonjwa? Okay. Hilo unaweza kulifafanuaje, kwa kuwa kuna watu wanakuwa na magonjwa wanakuwa na ile hofu? Na tunakumbuka kuna kipindi ambacho uliwahi kufundisha kwamba watu wengi waliokufa kipindi cha corona wamekuwa na hofu nyingi sana kabisa, na wakaangamiza. Hiyo inatokeaje kwa mtu ambaye kama ni mgonjwa? Nimetoa kisa juzi katika somo lililopita ya kwamba kuna story nilisoma. Ile story kwa kuwa sikupanga kwamba ningeitumia, kwa hiyo details zake sijaziweka vizuri, lakini kwa hivi huyo mwandishi anasema kuna mtu ambaye alikuwa anajiita mauti au kifo. Alipita kijiji kimoja, anakwenda kuua watu kijiji kingine. Huyo mtu anaitwa mauti. Akamkuta mtu mmoja hapo njiani. Akamwambia, bwana, mimi ndio mauti mwenyewe. Naenda kuua watu kijiji kinachofuata, naua watu watano. Yule jamaa akamwambia, una roho mbaya sana. Wewe unaua watu? Akasema, ah, ndio kazi yangu mimi, naenda kuua watu. Wow. Kwa hiyo akaenda, lakini wakati anarudi akakutana na huyu bwana tena aliyemuaga hapa njiani. Akamwambia, anatoka kuua. Akamwambia, bwana, umetoka kuua? Sema ndio. Sema, lakini kabla hujanijibu, bwana, sikia, wamekufa watu 20. Yeye alisema watano. Lakini mbona wamekufa watu 20? Ile jamaa akasema, mimi niliua watu 5. 15 wote ni woga. Hofu ndio imewaua. Kwa hiyo kumbe hawakuuawa na yule mauti. Ila hofu ndio imewaua. Ndio imewaua. Sasa kumbe hofu ni kitu kibaya sana. Kinaua. Sasa mgonjwa, mtu anaumwa, anamjua Yesu, anakuwa na hofu gani? Anahisi kama atakufa. Anashindwa kujua kwamba maisha yake yameshikiliwa na Yesu.
Jesus. Yesu akiwa ameshikilia maisha yako hata kama unaumwa. Lazaro alikufa akafufuliwa. Yesu aliponya watu. Yaani ina maana kwamba hata unaona kabisa kifo kinakaribia hivi. Maadamu wewe ni wa Yesu, huna haja kuogopa chochote maana Yesu yuko upande wako. Amen. Yeah. Powerful. Jambo la mwisho, kuna ulipokuwa na ubiri, kuna mahali nimesikia ukisema kwamba kuna maombi tofauti tofauti. Mtu anaweza akafunga. Na katika maombi kuna kuwaka ofu. Je, ni vikundi vingapi au ni topic ngapi za mifungo? Unaweza kaelezea kama tatu au ine za mifungo, kwa kuwa kuna watu wanachanganyikiwa na kufunga. Unakuta moja anasema mimi kuanzia saa 12 za asubuhi mpaka saa 12 jioni na sitokula chochote kio. Hiyo ni mfungo mwingine. Je, kuna mingine mifungo ambao watu wengine wanaweza kufanya kumbe wanaichanganya? Okay. Kufunga kuna aina nyingi sana ambazo tunajifunza. Ndio. Kuna kitu ambacho nakiita mfungo mkavu. Ambao ni dry fasting. Hii hunywi maji wala kuli chakula. Hii tunashauri ikiwa imeenda muda mrefu sana iwe ni siku tatu. Wow. Hiyo mkavu. Ya kavu. Okay. Ukiweza kuenda kabisa unenda siku tatu. Na hapo haukuli. Hiyo yani ukizidisha ina hatari zake. Lakini ukifanya siku moja, siku mbili ni kawaida. Amen. Siku tatu ndio maximum. Alafu tunakuja mfungo wa kawaida. Mfungo wa kawaida huli chakula. Ila unakunywa maji. Amen. Huo ni mfungo wa kawaida ambao unaweza ukaenda hata kazini. Kazini kama kawaida, hauna shida yote maana unakunywa maji. Alafu tuna mfungo mwingine ambao tunaita mfungo wa Danieli. Huo ni wa siku 10. Wow. Wenyewe unaweza ukala mboga na maji. Kwa hiyo ni mboga tu na maji. Huyu ndo nataka sasa hapo watu waelewe vizuri katika mfungo wa Danieli na mnulivyo katika siku 10. Sasa wenyewe ina maana kwamba unajipangia ratiba. Labda breakfast yako unaweza ukala mboga kidogo, maji mengi. Utakuja kula tena mboga jioni. Na maji mengi. Kwa hiyo unakula mara mbili. Kwa sababu wazee wetu wa zamani hao akina Danieli, akina Elia walikuwa hawana milo mitatu. Hapana, hii milo mitatu imekuja hivi karibuni. Walikuwa ni milo miwili, asubuhi na jioni basi. Wameshamaliza. Yaani hiyo ya lunch haikuwepo. Hiyo haikuwepo kwa sababu wao walikuwa wanaangalia jua. Jua. Sasa kama asubuhi umepata mboga mboga zako na umekunywa na maji ya kutosha na jioni mboga na maji ya kutosha, unaweza kwenda siku 10. Una faida nyingi. Moja wapo unafungua akili. Okay. Unatoa uchafu mwilini ambao unaita detoxification. Ndio ile kwenye Biblia unasema wakaonekana kuwa wana akili mara kuliko wale wengine. Wataalamu wamekuja kugundua kwamba huo mfungo unasaidia vitu vingi sana. Hata mtu ambaye anahangaishwa na addiction za madawa kama pombe, sigara, akiweza kuingia kwenye mfungo kwa muda wa siku 10 mpaka ile sehemu ambayo ina ile sehemu ya akili ambayo inamtaka sana atumie sigara, atumie pombe, atumie inakuwa vizuri kabisa. Wow. Yeah, kwa ni mfungo mzuri sana. Ndugu zangu, mumeelewa kwa machache haya mchungaji amesema katika mfungo huu wa Danieli. Kuna wale ambao walikuwa hawajui. Sasa maswali ambayo mlikuwa mnauaza kama mimi katika mifungo hii nadhani mumefunguliwa. Na kama una swali au comment unaweza ka comment hapo katika haya mchungaji aliyoyasema. Zaidi sana ukitaka kujua kuna namba zitapita hapa kwenye screen, kama unahitaji msaada zaidi utaweza kututafuta. Sasa tunapomalizia, tukirudia kwa hofu, kwa kuwa nimeona ni imegusa watu wengi katika mkutano huu. Kwa wale ambao hawajafika hapa lakini wanafuatilia katika kipindi hiki cha Mahubiri TV, ni kipi hasa hasa unaweza kumalizia kuambia watazamaji wa Mahubiri TV katika hofu? Kwanza, sio kila kitu unachokiogopa ni halisi. Kuna vitu vingi unaogopa hata havipo. Kuna watu wanakimbia kivuli. Nakumbuka maisha ya utotoni, hata mtazamaji huenda unakumbuka hayo maisha, tulikuwa tunaogopa kwenda gizani. Yes. Ukiulizwa kwamba kwani kuna nini huko kwenye giza? Yes. Sema kuna kitu kitaning'ata. Uliwahi kung'atwa? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanaogopa lakini sio halisi. Amen. Lakini lazima uelewe ya kwamba
hofu imekuzuilia vitu vingi sana. Hata kiuchumi mambo yako hayako vizuri kwa sababu ya woga. Toka nje ya box. Amen. Jaribu mambo mapya. Amen. Jifunze. Ukikosea unaanza upya. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Yes. Watu wanajaribu na wana improve kila siku. Unavyoendelea kuimprove kila siku utakuwa vizuri zaidi. Amina. Asante sana kwa kutuangalia katika kipindi hiki. Sasa tunakwenda kumruhusu mchungaji ili aweze kuomba katika machache. Karibu. Asante. Tuombe. Ndio. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamesikia kipindi hiki, maswali machache na majibu. Wasaidie kila mmoja aweze kuwa jasiri. Naomba ukaondolee hofu, wafundishe kuwa majasiri kama simba. Amen. Maana wewe ndiye uliyewaumba. Wape ushindi katika kila hatua na mwisho utukufu kurudie wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. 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 Amen.